Report ile tuliletewa juzi, watu walikuwa na hisia mbali mbali. Lakini report imekuja, imesema changamoto za taifa letu la Kenya. Kati ya hizo mapendekezo ambazo zimependekezwa na BBI, kuna zile zitashughulikiwa na vitengo ya serikali. Kuna ile itashughulikiwa na sera ya serikali. Kuna zile ambazo zinahitaji kurekebishwa kwa sheria, itashughulikiwa na bunge. Kuna zile ambazo zinataka sheria mpya, serikali pamoja na bunge wataketi chini, watatunga sheria mpya. Na tumesema ya kwamba kama kuna sehemu yoyote ya hiyo report ambayo inahitaji referendum, sisi tuko tayari kama Wakenya, tutafanya referendum, hakuna shida. Ile kitu hatutaki ni ugomvi na mashindano na ubabe na vitisho.